kumaliza kwa ile sekta. Wapi makofi mheshimiwa rais anapoidhinisha rasmi kufungua hii plek ili kuweza kuidhinisha rasmi siku ya leo kwamba barabara hii ile dalioka kurehe maendeleo. Your Excellency ni gatho chakwa. Ore gadwa nyoba ito kuma goro yakwa theine amokirai gatho chakwa. Mheshimiwa rais, hawa watu ya Nyandarua walimaliza uchaguzi wakachagua kama rais.